Na prezo. Amen. Uko fiti? Tuko fiti. Zeni mefurahi kucheki, tumepatiwa lunch moja super sana. Tupo. Uko poa? Kazi nyingi lakini tuasukuma. Niko sawa. Mungu mbele. Mimi naweza sema hivi. Leo nimetumwa hapa. Jana wanasema, ni aje Rafton. Huku nje tuko na noma. Wanasema wanaogopa kuchukua kura kwa sababu ya vitu tatu muhimu. Wanasema kwanza unemployment. Kitu ingine ya pili wanasema corruption. Kitu ingine ya tatu wanasema tribalism. So wanasema hiyo ni noma. Sababu nikasema mimi nikutana na his excellency utamuliza point blank. Ndio vijana waseme bwana tunafanya puppet show. So unakawasho nini? Mimi nasema hivi. Nimesema hapo awali. Nasema hivi. Jamii nijumuikie ni kwa uchaguzi. Tuwe pamoja. Kwa sababu kupambana na mambo haya yote ambayo anasema yategemea kiasi ya viongozi ambao wewe mwenyewe unachagua. Kwa sababu hata mimi nikiwa rais peke yangu nisipokuwa na team ambayo pia inachukulia muhimu mambo yale ambaye yana concern vijana itakuwa ngumu hata kwangu. Na sana sana huo msemo wa kusema ya kwamba mimi sita participate kwa sababu sijui kuna mambo haya yote, unemployment, kuna hii, kuna hii. Jamani, tuwe pamoja basi. Tuingie, tupige kura, tuchague viongozi ambao mko na haki ya kwamba kutoka MCA mpaka mjumbe na governor na senator ambao nyinyi mwajua ya kwamba hawa tumechagua wako na maslahi ya vijana kwa roza na hawatalala mpaka wahakikishe ya kwamba tabu hizo zimetatuliwa. Lakini ukikosa kuparticipate, basi watachaguliwa wale pia ambao hawana haja hizo. Na basi sasa wataendelea kusema anyway, hawa vijana hawanichagui, why should I be bothered na mambo yao. Okay. Ni like hivyo umesema kwanza hapo hivyo unataka ku team players kwa alone vijana. Sasa nguri moja yenye mavijana wanalia sana, wanasema wana feel au ni kama bricks wanatumika ku make the political palaces. Ile design unapata politician before aingie in power. The last year to election anakuja na promise vitu mobo. Mafijana wanatumika kama bridge. Alafu politician akishafika the other side of the terrain anachoma hii bridge na anabaki sonko. Mafijana wanabaki wakiomba. Sasa mimi nataka kwa sababu najua kuna mavijana wakisikia wao mwenyewe unawashua, unawaambia wao uko different, watavote. Unazambia nini hao wenye wana feel betrayed, wamefinywa, wana feel hakuna level playing ground? Mimi nawaambia hivi. Chagueni. Sio lazima mchague wanasiasa ambao wako. Nyinyi wenyewe kateni kura. Kura pia ni nafasi yako ya kusimama. Ni nafasi yako ya kuchaguliwa wewe pia mwenyewe. Ni nafasi yako ya pia kuwa part of the system. Na ndio usiseme ya kwamba hutaki kuchagua wale mabuda. Basi kama huwataki, njoo ingia kwa siasa. Njoo tujumuike pamoja. Njoo tukae pamoja ndani ya serikali. Na ndio tuweze kutatua shida hizo. Lakini ukikaa nje, jameni, nafasi yako itachukuliwa na ule mbaya. Hata ule mbaya atachukua. Sawa, sasa pengine swali ya mwisho. Naweza nikauliza hivi, mimi nimechukua kura na sasa niko hapa hivi na prezo. Mbona nikuchague wewe na nisichague wale ma opponents wengine? Nipatie reasons kwa nini? Kwa safari hii mimi nasema chukua kura, uchague kiongozi ambaye wamtaka wewe. Nafasi itakuja baadaye Rafton. Wakati kampeni zitaanza. Ndio nikae na wewe. Ukiwa sasa na kura yako kwa mfuko, nikwambie ni kwa sababu gani nataka unipatie kura yako niendelee miaka ingine tano. Lakini kwa sasa kwanza chukua kura. Nitachukua kura. Nasema asante sana for your time. Karibu baba. Na appreciate sana. Respect. Ndio hiyo sasa. God bless you, brother. Bless you sana. Yeah. Sawa mzee. Tuendelee. Asante. Yeah.